السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يقول الشيخ رحمه الله في كتابه صفة صلاة النبي صلى الله عليه وسلم: من التكبير إلى التسليم كأنك تراها. يقول الشيخ رحمه الله: النية بعد كمشكور الله سبحانه وتعالى نكم تكيا رحمة ناماني متميويت محمد عليه الصلاة والسلام. أحبتي في الله لغزان وكتك إيمان تنيندليا نا سلسلة يا صوم ولا فقه الصلاة وفهام وصالة وفهام الصحيح وعبادة الصلاة كما أليفو تفنديش أمتمي محمد صلى الله عليه وسلم وفهام وساوى وعبادة الصلاة كما أليفو صالي أمتمي محمد صلى الله عليه وسلم. Ikiwa lengo letu kubwa kabisa ya darsa hii ya fiqhu salah, ufahamu wa sala, ni kufuata ile hadithi aliyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi sahih: sallu kama raaitumuni usalli, enyi Waislamu swalini, swalini kama mlivyoniona mimi nikiswali. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuamrisha, atuambia tuswali kama alivyokuwa akiswali yeye. Haya ni maamrisho kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni wajib, ni lazima Muislamu akiswali aswali kama alivyokuwa akiswali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sio kwamba pengine ni sunna au ni mustahab au ni mandub, hili ni jambo la lazima. Swala yako haikubaliki mbele Allah subhanahu wa ta'ala mpaka uswali kama alivyokuwa akiswali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ili tuswali kama alivyokuwa akiswali Mtume Muhammad SAW, ni Muislamu lazima asome. Huwezi ukaswali tukasimama ukaswali kama alivyokuwa akiswali Mtume SAW, ni lazima usome kwanza, uisome ile swala yake Mtume Muhammad SAW alikuwa akiswali vipi, ile swala alikuwa akiswali Mtume wetu Muhammad sallam ni lazima tuisome sisi. Hakuna swala ya kuingia msikitini kuangalia watu vile wanavyofanya na wewe ukafanya, au ukaigiza watu vile wanavyosali na wewe ukasali. Hiyo sio swala, hiyo sio swala aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallam. Swala aliyopewa Mtume Muhammad sallam kutoka mbinguni siku ya Mi'raj ni ile swala aliyofundishwa na Jibril alayhi salam. Akaswali nyuma Jibril swala tano hizi, kisha na yeye Mtume Muhammad sallam akatufundisha sisi Waislamu tuswali vipi. Hiyo ndiyo swala ambayo inakubalika mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Swala nyingine haina nafasi mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ili tuweze
au swala zetu zikubalike, ziwe ni swala makbula na ibada makbula amama Allah subhanahu wa ta'ala, ibada iliyokubalika mbele ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ndio tunakumbushana katika darsa hii ya sifatu salati nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam, kitabu cha sifati salati nabiyyi, namna alivyokuwa akiswali mtume sallallahu alayhi wa sallam. Mtume wetu Muhammad alikuwa akiswali vipi? Hii ndio swala takana muislamu ajiulize. Je, mtume wa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam alikuwa akiswali vipi? Ili upate jibu, ile swala yake alikuwa akiswali. Sasa kitabu hiki cha sifatu salati nabiyyi cha Sheikh Al-Albani rahimahullah ni kitabu muhimu kabisa katika ibada au kufahamu ibada ya sala kama alivyofundisha mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kufahamu ibada ya sala kama walivyofahamu masahaba wa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Al-Albani rahimahullah amepatia jina kitabu chake hiki akisema sifatu salati nabii sallallahu alaihi wasallam, namna alivyokuwa akiswali mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, min at-takbiri ila at-taslim, kuanzia kufunga sala kuleta takbir Allahu akbar ila at-taslim, mpaka kumaliza sala kutoa salamu assalamu alaykum wa rahmatullah. Kaannaka taraha, Sheikh anasema kaannaka taraha, kana unaiona hiyo sala, kwamba hiyo picha ya sala aliyoswali mtume Muhammad sallam iko mbele yako. Ukiswali kuanzia mwanzo wa sala mpaka kumalizia sala, wewe unaiangalia ile sala aliyokuwa akiswali mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo tunaona umuhimu wa kusoma kitabu hiki, umuhimu wake ni mkubwa kabisa, bali ni lazima kila Muislamu asome kitabu hiki afahamu ile swala aliyokuwa akiswali mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sheikh anaendelea baada ya kutuelezea ile nguzo ya kwanza ya sala, alqiyamu fi salati, kuswali kwa kusimama katika sala ni nguzo muhimu, ambayo ndio nguzo ya kwanza ya Muislamu. Akitaka kuswali, basi hakikisha anaswali kwa kusimama, akiwa na uwezo wa kusimama, akiwa ni mzima na afya alhamdulillah, basi lazima aswali kwa kusimama. Ikiwa ni mgonjwa, basi anaruhusiwa kuswali vile atakaweza kuswali. Nguzo ya pili Sheikh atuelezea akisema anniyatu, anniyatu ni kutia nia, anniyatu ni kutia nia. Baada umesimama vizuri, umeelekea kibla, kabla hujapiga ile hujaleta takbiratul ihram Allahu akbar, kwanza kuna nguzo muhimu ni kule kutiania. Asema dalili yake kutiania na mafundisho aliyofundisha mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa kana sallallahu alaihi wasallam yaqul, alikuwa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema, akitufundisha sisi Waislam, innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Asema mtume sallallahu alayhi wasallam, innamal a'malu binniyat, hakika amali zote inaangaliwa nia. Ile amali anofanya Muislam, ibada zake zote, Allah subhanahu wa ta'ala kwanza anaangalia nia yake. Wa inna maliku limri in ma nawa, na kila mmoja atalipwa kulingana na nia yake.
ile nia uliotia kwa ajili ya ile ibada, unaswali kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi utalipa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Au unaswali kwa ajili ya mambo mengine, basi utapata yale mambo mengine ambayo ulikuwa unaswali kwa ajili yao. Hadithi hii ya Mtume Muhammad SAW inatuwekea wazi kabisa kwamba swala la nia au kutia nia katika ibada zote, sio swala peke yake, ibada zote Islamu akifanya kwanza lazima awe ametia nia. Na kutia nia ni kule kusudia kufanya ile ibada kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sheikh anasema wa niyatu hiya alqasdu fa yuhdhiru almusalli fi dhihnihi dhat as-sala. Na kutia nia ni kule kukusudia kufanya ile ibada, na Muislamu atapitisha katika akili yake na fikra yake na moyoni mwake kwamba yeye amesimama kuswali mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ile sala anaswali, sala ya dhuhuri au sala ya alasiri, ili kutofautisha katika ibada hiyo, ndio nia kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kitia nia hiyo ndani ya moyoni mwako na fikra zako na akili yako, zote ziko ndani ya sala, kwa wewe umesimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya kuswali sala ya dhuhuri au sala ya alasiri, ikiwa ni ibada unaoabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, hukusimama kwa ajili ya riya, pengine uonyeshe watu uonekane kwamba na wewe siku hizi waswali, au umesimama tu kuswali ili usilaumiwe kule katika jamii. Muislamu gani utakuswali haswali? Kuna Muislamu ambaye haswali, basi wakimbilia msikitini kwa sababu ya hiyo, usilaumiwe na marafiki zako pengine au nyumbani, usianze kusemwa sana. Hiyo itakuwa ni nia yako mwenyewe, lakini nia ya ibada ni Muislamu atie nia kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikhlasan lillah, wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din. Hii ndio ibada nataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba tumeamrishwa kumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake, kumtakasia yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala kila ibada anayofanya Muislam. Kwa hivyo nguzo hii ya nia ni nguzo muhimu kabisa. Lau Muislamu atasimama kuswali asitie nia, asipitishe ndani ya moyoni mwake kwa yeye anaswali, anaswali kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, au anaswali sala ya dhuhuri au ya alasiri, basi itakuwa swala yake ghaira sahihi, kwa sababu imekosekana nia ambayo ni msingi. Innamal a'malu binniyat. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema amali zote, ibada zote zinaangaliwa nia, bi maana nia ndiyo msingi katika ibada zote. Na katika kutia nia, ile sifatu salatihi sallam, namna alivyokuwa mtume wetu Muhammad sallam akitia nia ndani ya sala, ilikuwa sunna yake akitia nia ndani ya moyoni mwake, mahalluha alqalb, nia mahali pake ni moyoni, ni siri yake na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio sunna na ndio mafundisho ya Mtume Muhammad sallam, kinyume na wale ambao tunasikia saa nyingine wakitiania wakiswali na sisi. Tutasikia baadhi ya Waislamu wakitiania mpaka wapige makelele, na waitu usalli faradha salati dhuhri arba rakaati lillahi ta'ala mustaqbil qibla Allahu akbar. Hayo sio mafundisho aliyofundisha Mtume Muhammad sallam, sio sala aliyosali Mtume Muhammad sallam. Ile sala aliyosali Mtume Muhammad sallam alikuwa akitia nia moyoni, bila ya kutamka ile nia au kuisema kwa sauti. Ningekuwa alikuwa akisema, basi masahaba wangetuelezea
kwa sababu hao waliopokea hadithi hizi za sifa tu salati nabii, namna alivyokuwa kiswali Mtume Muhammad sallam, wote walikuwa wakiswali nyuma yake Mtume sallam. Lo, ungesikia kwamba Mtume sallam akitiania alikuwa anatiania kwa sauti, basi maswahaba kwa hakika pia wangepokea riwaya kama hizi za kuelezea kwamba sunna ya kutiania mpaka upige makelele. Lakini hiyo sio sunna, wala sio mafundisho aliyofundisha Mtume Muhammad sallam, wala maswahaba hawakufahamu kwamba nia ni paka useme upige makelele, bali ni jambo ambalo ni kinyume na sunna ya Mtume Muhammad sallam. Ile sallu kama raitumuni usalli, swalini kama mulivyoniona mimi ni kiswali, ai Mtume Muhammad sallam. Basi moja ni katika nia, Muislamu akisimama kuswali akitia nia, basi atie nia moyoni bila kujifanyia tashwishi yeye mwenyewe au kuwafanyia tashwishi wale wengine wanaoswali, kuwasumbua na kuleta fujo. Utasikia wale wengine wanatia nia mpaka ile kutamka nia wanashindwa, kwa sababu hawajui pengine yale matamshi kwa lugha ya Kiarabu. Sasa utamwona mtu anatia nia mara ya kwanza, na wetu usali farasa Allahu akbar, kisha anafungua, na wetu usali farasa salati Allahu akbar, kisha anafungua mara tatu. Yes. Shetani ishakuja sasa, anafanyia anantia ule ile waswasi, ili aone kwamba bado hajatia nia mpaka apige makelele. Lakini sunna ya Mtume Muhammad sallam ni sunna ambayo kwamba sahala wa yasira. Ukifuata sunna ya Mtume Muhammad sallam na mafundisho yake, basi inakuwa ni ibada nyepesi sana, ibada sahala, hakuna uzito ndani yake. Unatia nia moyoni, unafunga sala, Allahu akbar. Haya ndio mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na shekhe pia amekumbusha katika kitabu chake hapa kuhusu swala hili la kutia nia, kwamba sunna na ile mafundisho aliyofundisha Mtume Muhammad sallam ni kutia nia moyoni, wala sio kutoa sauti au kupiga makelele mpaka uwe sasa wewe unashawishi au una waharibia watu wengine swala zao. Kisha baada ya nia, kishatia nia moyoni kama vile ilivyokuja katika sunna na mafundisho yake Mtume sallam, nguzo inayofuatilia ni at-takbiru. Ni nguzo ya tatu katika sala, ambayo ni nguzo muhimu, pia ni nguzo ya msingi katika sala. At-takbiru ni kule kuleta takbir au kutamka takbir, ile Allahu akbar. Kule kutamka takbir Allahu akbar au kusema Allahu akbar, hii ni nguzo katika sala. Ukiacha nguzo hii, sala yako yote imeharibika, haikubaliki mbele ya Mwenyezi Mungu. Pengine Muislamu aje asimame kwa ajili ya kuswali, kisha afunge mikono tu aanze kusoma surati al-Fatiha, alhamdulillah rabbil alamin arrahmani arrahim maliki yawmiddin, hakuleta takbir, swala yake yote imeharibika, kwa sababu takbiri ndiyo msingi wa swala. Msingi wa swala ambao kwamba ndani ya swala unaanza kwanza ni takbir, baada ya kutia nia. Asema katika sifatu salati nabii sallallahu alayhi wasallam, namna alivyokuwa kiswali Mtume sallam, thumma kana sallallahu alayhi wa sallama yastaftihu salata biqawlihi Allahu akbar wa amara bidhalika almusi'u salatah kama taqaddama. Asema shekhe katika hadithi hii, thumma kana sallallahu alayhi wa sallam, kisha alikuwa Mtume Muhammad sallam baada ya kutia nia, yastaftihu salata biqawli Allahu akbar, alikuwa akifungua swala yake kwa kusema Allahu akbar. Hii ndio funguo wa sala. Sala unaanza kufungua ule mlango wa sala, ufunguo wake ni takbiratul ihram, Allahu akbar.
Wa amara bidhalika almusiu salata. Na Mtume Muhammad sallam alimuamrisha kusema Allahu Akbar yule aliyekosea katika sala yake. Yule sahaba aliyosali sala mbele ya Mtume sallam kisha akakosea, Mtume akamwambia irji fasalli fa innaka lam tusalli, rudi ukasali tena bado hujasali. Kisha mwisho Mtume Muhammad sallam akamfundisha ile sala sahihi ambayo kwamba atakana asali kama alivyokuwa kisali Mtume Muhammad sallam. Alimwambia waqala lahu, alimwambia yule aliyokosea katika sala akimfundisha, innahu la tatimu salatu li ahadin minan nas hatta yatawadda fayadhu alwudhu'a mawadhi'ahu thumma yaqulu Allahu akbar. Katika sehemu ya hadithi yale ile aliyomfundisha yule aliyokosea, alimwambia innahu la tatimu salatu ahadin minan nas, akamwambia kwa hakika haikubaliki swala ya mmoja katika watu hata yatawadha, mpaka kwanza atawadhe vizuri. Lazima kwanza ni wudhu katika sharti min shuruti sihati sala, yale masharti ya sala kuwa sahihi ikubalike mbele ya Mwenyezi Mungu, kwanza ni wudhu. Fayadhu alwudhu mawadhi'ahu, atawadhi vizuri kabisa kila sehemu ya wudhu, afikishe maji au zile nguzo au furudhu wudhu azikamilishe zote katika wudhu. Thumma yaqulu Allahu akbar, kisha akisimama kusali aseme Allahu akbar. Na haya ni mafundisho ya Mtume Muhammad sallam, anafundisha mtu aliyokosea katika swala yake. Na hapa tunaona pia vile vile katika mafundisho haya, lau ingekuwa kutamka nia au kusema ile nia na wetu usali inafaa kusema, basi Mtume sallam angemfundisha huyu, animfundisha kwa sababu ni mafundisho, angemwambia kwanza ukisha kutawadha ukisimama, basi sema na wetu usalli fardha salati dhuhri arba rakaat. Lakini hakumwambia hivyo wala hakumfundisha hivyo. Aliyomfundisha yeye ni kwamba ukisha kutawadha vizuri ukisimama, thumma asema yaqulu, useme au utasema Allahu akbar, funge swala, ingie katika swala. Wa kana yaqulu, na alikuwa akisema Mtume sallam, miftahu salati at-tuhur wa tahrimuha at-takbir wa tahliluha at-taslim. Mtume sallam alikuwa akisema kwamba miftahu salati at-tuhur, ufunguo wa swala ni kule kutawadha vizuri, katawadha vizuri kila kiungo kafikisha yale maji, kisha watahrimu hatakbir, na swala inaanza kwa kupiga ile au kuleta ile takbir Allahu akbar. Ai tahrim maana inaharamisha, inakuwa ni haramu kila jambo ambalo lilikuwa ni halali kabla ya swala. Ukisema takbir Allahu akbar, basi yale mambo yanakuwa ni haramu yote. Ni haramu kusema, ni haramu kucheka ndani ya swala, ni haramu kula ndani ya swala, ni haramu kunywa ndani ya swala. Hii ndio maana at-tahrim, ile takbir inaharamisha mambo yote yale ambayo ni halali kabla ya swala. Wa tahliluha at-taslim, na inahalalisha au inahalalishwa kule kumalizika swala kwa kutoa salamu, ila assalamu alaykum wa rahmatullah, basi inakuwa ndio mwisho wa swala. Sasa hapa ile mambo yote ambayo ilikuwa ni haramu ndani ya swala, baada ya swala ni halal. Unaweza kuongea, kuzungumza, kucheka, kula, kunywa. Kwa hapa mahali shahidi katika hadithi hii wa tahrimu hatakbir, swala inaanza na takbir Allahu akbar. Hii ndio nguzo muhimu katika swala. Lau itakosekana nguzo hii ya takbir, basi hakuna swala.
sala yote imeharibika, ambayo ni nguzo ya msingi kabisa katika sala, tofauti na nguzo nyingine. Kwa mfano, mtu ameswali akasahau kusoma pengine suratul Fatiha katika rakaa moja, kisha akakumbuka baadaye, basi ile rakaa moja itakuwa haifai peke yake, ile rakaa moja haifai, lazima aswali tena rakaa nyingine. Lakini ukiacha takbiratul ihram ya kwanza ya kufungia swala, ile Allahu akbar ya kwanza ile ukaisahau, kisha ukakumbuka baadaye, swala yako yote ifsi, lazima uanze tena mwanzo, funge tena swala, kuonyesha umuhimu wa takbiratul ihram katika swala. Wa kana yarfa'u sawtahu bitakbiri hatta yusmi'a man khalfa, na katika mafundisho yake Mtume sallam ya kusema takbir au ya kuleta takbir, yarfa'u sawtahu, alikuwa akisema kwa sauti ya juu ili Allahu akbar, alikuwa akitamka kwa sauti ya juu, hatta yusmi'a man khalfa, mpaka anasikia au anamsikilizisha yule ambaye kwamba yuko nyuma yake. Hii ndio mafundisho yake Mtume sallam, kwa vile alikuwa ni imam anaswalisha, basi ilikuwa ni lazima akisema takbiratul ihram aiseme kwa sauti, ili kila mmoja aliyoko nyuma kule asikie kwamba Mtume Muhammad sallam amefunga swala, ameingia ndani ya swala. Wa kana idha marida, na Sheikh anasema katika hadithi nyingine, na Mtume Muhammad sallam anapokuwa ni mgonjwa hawezi kutoa sauti kuwasikizisha wale walioko nyuma, rafa'a Abu Bakar sautu, basi Abu Bakar radiyallahu anhu yeye ndiye anayetoa ile sauti. Mtume Muhammad sallam anafunga swala kwa sauti ya chini, na Abu Bakar anaswali karibu na yeye, katika bega lake, karibu na bega lake, wako sawa wamesimama. Mtume akitoa sauti kwa chini, Allahu akbar, Abu Bakar anatoa sauti ya juu kabisa ili awasikizishe wale walioko nyuma. Yuballighu an-nasa takbirahu sallallahu alayhi wasallam, ay maana anawasikilizisha wale walioko nyuma kule takbiri ya Mtume Muhammad sallam, Allahu akbar, ili watu wasikie kule kwamba swala imeanza, wale maamumin waendelee na swala. Tukimalizia katika takbiratul ihram, wa kana yaqulu, na alikuwa akisema Mtume sallam, idha qala al-imamu Allahu akbar, imamu anaposema Allahu akbar, faqulu Allahu akbar, nyinyi mlioko nyuma maamumin semeni Allahu akbar. Kwa hiyo hapa tunapata mafundisho kwamba Allahu akbar ile takbiratul ihram ni lazima kwa imamu walioko mbele, na ni lazima kwa maamumini walioko nyuma. Wote ni nguzo katika nguzo za swala. Haitoshelezi takbiratul ihram ya imamu peke yake. Sema basi imamu ishapiga takbiratul ihram basi inatosha, mimi nitaingia tu katika swala basi niendelee. Ni lazima na wewe ulioko nyuma useme Allahu akbar. Idha qala al-imamu Allahu akbar, faqulu Allahu akbar. Mtume sallam anasema imamu akisema Allahu akbar, akifunga swala Allahu akbar, basi na nyinyi mlioko nyuma ya imam ay ma'mumin, faqulu Allahu akbar, semeni Allahu akbar, ay fungeni swala kwa kuleta au kwa kusema takbiratul ihram Allahu akbar. Haya ndio mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallam katika nguzo hii ya takbiratul ihram ya kufungia swala, ikiwa ni nguzo muhimu, nguzo ya lazima, nguzo ya msingi katika swala. Ni lazima Muislamu afahamu vizuri ili aweze kuswali ile swala aliyokuwa akiswali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla فيتبعون أحسنه. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ارزقنا علما نافعا ورزقا طيبا وعملا صالحا متقبلا. اللهم ارزقنا علما نافعا ورزقا طيبا
وعملا صالحا متقبلا. اللهم ارزقنا علما نافعا ورزقا طيبا وعملا صالحا متقبلا برحمتك يا ارحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت واستغفرك واتوب اليك. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.